Huko Makueni, takriban vijana 12,000 katika kaunti hiyo wamefaidika na mradi wa ajira kwa vijana uliozinduliwa na serikali ya kaunti hiyo. Kwa mujibu wa waziri wa barabara na miundo misingi katika kaunti hiyo, Sebastian Kyoni, mradi huo ni miongoni mwa miradi inayotarajiwa kunufaika ama kunufaisha na kufaidika na shilingi milioni 30 zilizotengwa na serikali ya kaunti ya Makueni kunuia kuinua uchumi wa wenyeji wa eneo hilo. Aidha, vijana walionufaika na mradi huo wameitaka serikali hiyo kuzidisha mradi huo. Kwa kaunti yetu ambapo tumeweza kuajiri wananchi wetu wa vijijini 12,000. Walioomba hizo nafasi walikuwa 25,000, lakini kwa sasa kazi nafasi zilikuwa hapo za watu 12,000 peke yake. Huu mpango una budget ya kama milioni 36. Kwa hiyo hii ni pesa ambayo itaenda kwenda kusaidia wananchi wetu. Na ile tuomba serikali ni tuongeze hii kazi iwe inaendelea mostly kila mwaka. Na pesa iongezeke sababu ya gharama ya maisha imeenda juu sana. Tungeomba tu kama mngeendelea kutupa kazi nyingine kama hii, tungefurahia sana, na ili tuendelee tu kujikimu. Tuna school fees, mahitaji ya chakula na mambo mengi.